yangu, kumbuka kunawa mikono kila saa. Coronavirus hatari sana. Coronavirus inasumbua watu sana. Mama, coronavirus inasumbua watu sana. Dada, coronavirus inasumbua watu sana. Baba, coronavirus inasumbua watu sana. Kaka, coronavirus inasumbua watu sana. Coronavirus inasumbua watu sana. Kama ingekuwa wewe ungefanyaje? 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 Coronavirus hatari sana. Kanisa ni kufunga mahombi kukataza. Corona ni mbaya sana. Kanisa ni kufunga mahombi kukataza. Corona ni mbaya sana. Kanisa ni kufunga mahombi kukataza. Corona ni mbaya sana. Kanisa ni kufunga mahombi kukataza. Corona ni mbaya sana. Kanisa ni kufunga mahombi kukataza. Corona ni mbaya sana. Kanisa ni kufunga mahombi kukataza. Corona ni mbaya sana. Corona mbaya sana. Hatari sana. Biblia kutupa wahubiri kukimbia. Corona ni mbaya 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 sana. Biblia kutupa wahubiri kupotea. Corona ni mbaya sana. Biblia kutupa wahubiri kupotea. Biblia kutupa wahubiri kupotea. Corona ni mbaya sana. Biblia kutupa wahubiri kupotea. Corona ni mbaya sana. Acha wewe. Mungu atusaidie sana sisi watoto wake. Ugonja corona kunguruma kama simba. Corona ni mbaya sana. Ugonja corona sema. Coronavirus. Coronavirus inasumbua watu sana. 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 Acha wewe. Corona hatari sana.
Sikia kwanza. Hapa ni uvumilivu. Na imani. Hapa ni uvumilivu. Na imani. Ya watakatifu. Sikia wewe. Tatu inasema mtu asiweze kununua wala kuuza asipokuwa na chapa ile hao jina la nyama yule hao hesabu ya jina lake. Hapa ndio akili, yeye aliye na akili hahesabu hesabu ya nyama yule, maana ni hesabu ya mtu na hesabu yake ni 666. Hapa ni uvumilivu na imani. Hapa ni uvumilivu na imani. Watakatifu huku. Sikia wewe. Yeah, watakatifu. Sikia wewe. Hapa ni uvumilivu na imani. Hapa ni uvumilivu na imani. Ya watakatifu. Sikia wewe. Yeah.